my promises. Kueleza kwamba na Stivo Simple Boy nitakuwa napiga pale naye studio ni mstori. Kuna mambo mengi sana bwana ambayo yamekuwa yanatokea pale kwa mshikaji wetu, na leo utakuwa anatueleza kama ni ya kweli ama si ya kweli. Baada ya hiyo story bwana pale kutokea, pia shemeji yetu pale Grace Ajeno akawa bwana analizungumzia sana pale, na ndio moja baada ya wale watu wachache sana ambao walijitokeza pale kuzungumzia hali ambayo Stivo Simple Boy alikuwa anapitia. Baadhi tu washikaji wachache sana baada ya contract yake kwa terminated hapo jana. Kuna story pia nyingi sana ambazo zimekuepo bwana, kwamba inadaiwa kwamba Stivo Simple Boy pia kuna store kazi fulani ambayo alikuwa ametiwa pale kufanya interview. Ikawa kwamba bwana mshikaji wetu hakufika katika ile interview, tutakuwa naangalia kama ni kweli ama si kweli. Lakini matatizo yangu yako hapa, ilikuwaje sadfa kwamba bwana mshikaji wangu pale ambayo contract yake na kwa terminated pale ndio siku ambayo anaitiwa pale kazi, ndio siku ambayo ngoma zake bwana anapata pale accounts zake, na ndio siku ambayo anapewa ule uhuru. Inakuwaje? Ni kitu kipi ambacho ulikuwa kinangojewa pale? Hata simani anakuwa ndo pale bado sana, tuna masaa mawili sasa tutakuwa tunaipiga moja tushalalisha. Bwana inakuwaje rafiki yangu Stivo Simple Boy? Ah, mambo fresh barida, mambo yege yege, mambo lombo lombo. Au sio mshikaji wangu? Ti mambo nini Stivo? Mambo lombo lombo. Mambo lombo lombo. Inakwaje? Mambo shega tu. Mambo shega tu. Na mzee mimi nashukuru sana kwa mara ya kwanza kuingia kwa radio 47. Au sio mzee wangu? Hadi bwana, kitu cha kwanza ni kwamba nafurahi sana kukuona Stivo. Hata mimi nafurahi kukuona. Na kitu cha pili pia ambacho nafurahia sana kutoka kwako ni kwamba hujatembea peke yako. Naam. Wajibu kuna shikaji wengi sana pale wanakuwa wanazungumza tu wanapopiga naye story ya kwanza, baada vipi mwanangu, naitwa Simple Boy, alafu bwana nimeoa, nina mke na watoto, unaelewa? Hajatembea naye. Lakini leo nakuwa vibe sana mshikaji wangu. Yule ambaye namuona upande wetu wa kulia kule ni shemeji yetu. Huo sasa ndio mke kamili. Mke kamili. Yeah, wale wengine wale wengine nilikuwa na post kwenye Instagram. Wale ilikuwa ni kiki tu. Max wakae kando. Hivyo ndo nazungumzia. Yeah. Ushapata barafu lako la moyo, alafu shtuki mzee. Asishtuki, najua mtu akiamua kusettle, mpatie haki yake. Au sio? Sasa bwana shemeji anakupa vilivyokaangwa sana ama vilivyochomwa? Vilivyokaangwa. Vilivyokaangwa. Unayapenda mafuta sana inavyoonekana tu. Yeah. Au sio? Bwana inakuaje shemeji yetu? Safi. Upo mzima? Ndio. Yaani bwana nyote wapole tu. Wala. Kipindi fulani ambacho Stivo Simple Boy bwana amekuwa anapitia ugumu fulani, ni kweli kwamba hali ambayo Stivo Simple Boy anapitia ni kweli kabisa kwamba Simple Boy anapitia ugumu. Ilikuwaje ile courage? Maana yake kuna shikaji wengi sana pale, kama mkewe pale ungesema kwamba pingine italeta aibu fulani pale, waamue kucheza chini tu bwana usilizungumzie. Ulilipokeleaje hilo swala? Mimi kutokezea kusema mambo na Stivo. Okay, ilinichukua muda. Lakini ilikuwa na shemeji yangu hapo chingi. Ndio tukakuja naye. Nikamwambia tu kutoa story ya Stivo, maana ni mtu ambaye yupo tu. Unamkubali sana Stivo. Yeah. Unampenda sana shemeji yetu. Kabisa. Au sio? Hatari sana. Bwana kama unavyosikia ndo pale na Stivo Simple Boy, kuna story nyingi sana ambayo tutakuwa tunapiga pale naye. Kuna kibao fulani bwana tayari amekiachia pale kinajulikana kama Makasisi, ndo kitu kipya kabisa ambacho Simple Boy bwana kilikuwa kinachapwa sana pale. Na Stivo huyo siku ambayo bwana umetoa kile kibao, unakumbuka kwamba nilikupigia simu na nikakupongeza sana. Maana yake ulikuwa umeamua bwana kuachia pale kitu kiharakati sana tofauti na wasanii wengine. Unajua lengo langu hata ukujua kuanzia mwanzo wakati nileza na miadarati ya kwamba mimi sana sana napenda ngoma za kirakati. Na unapata ngoma za kirakati siku hizi zicheze kwa nini? Sababu watu wanataka ngoma za kusumua mwili. Na ngoma kusumua mwili ni muzika dhatu na fuzi naisha. So mimi ningependa watu warudi kwa ngoma za watu wasikize ngoma za kirakati. Hatari sana. Sasa bwana, kile kipindi ambacho umekuwa unatoa pale unaachia majiwe fulani mengi tu, Stivo umefanya kazi nzuri kabla hata hujajiunga na management yote pale kukusimamia. Maisha yalikuwaje pale nyuma kwanza? Jambo la kwanza, ukiangalia management yangu ya kitambo ilikuwa inaitwa Made in Kibera. So management tulikuwa nao kuanzia zama kitambo. Vuta mic kidogo Stivo. Kuanzia kitambo. So ando walikuwa wamekuza kipaji changu. Ndio. Unaona? Alafu tetesi katokea Stivo Simple Boy
anakuliwa. Anaona? Sasa hapo tukapata mwanadada fulani hapo akajitokelezea anaitwa Pritty Vishy. Akasema Stivo Simple Boy anakuliwa pesa. Lakini ukweli ukweli ndani yake kwa anajua ni kitu gani inafanyika. Unaona? So wakenya akasema Stivo Simple Boy abadilishe management. Unaona? Hapo hapo nikapata management ya MIB. So MIB tukakaa na tu kabla tujafikia MIB. Unasema kwamba yule dogo ambaye alijitokeza akazungumzia ile mambo fulani ambayo alikuwa anatokea kwamba Stivo Simple Boy kuna hali fulani, kuna hili, kuna lile. Hakuwa anajua kile kitu ambacho kweli kilikuwa kinapitia. Yeah. Kuna hali gani ambayo sisi hatuko tunajua ambayo alikuwa anapitia? Unajua siku zote watu wako na matarajio mingi kwa msanii. Unaona? Unapata msanii kama mikaa kama miezi sita. Anafaa ninue gari. Aninue nyumba. Anafaa valie fulani, unaelewa ile matarajio mengi sana kwa mtu. Lakini sasa tuone pia wasanii ni binadamu. Kuna ile kupambanya. Kuna process fulani ambayo lazima upitie. Naam. Sasa yeye kwamba hakuelewa ile process. Alafu pia tuseme kwamba alikuwa na haraka fulani. Alikuwa na matarajio ya kupata vitu fulani kwa muda mfupi. Naam. Na bado anakuzungumzia sana. Kila hali ambayo unapitia pale Vishy upo pale anasema kwamba bwana wewe ni yule mtu ambaye hupendi kuzungumza, ni mtu ambaye huwezi zungumza mpaka bwana watoto wa kike waje wakuzungumzie. Jana tu ni juzi ambapo shemeji yetu pale Gracia ameweza kuzungumzia akasema kwamba ile inakuaje Simple Boy anapitia hali gumu. Sasa naye akalichukulia kwamba wewe Stivo Simple Boy ni yule mtu ambaye kana kwamba yani haujiamini vile sana kwamba lazima wewe uzungumzie. Unajua okay kama unavyopia mimi ni mtu pole na sipini maneno. Unaona? Na unapata management wakikuja wanakuja na njia nzuri. Wasema watanishika mkono mpaka tufike mbali. Lakini ikifika hapo katikati mnageuka. Inakuaje? Wewe unahisi vipi wakati tayari unaamke alafu bado yule ex wako tayari ashatoka? Lakini bwana bado anakana kwamba bado anakosea heshima sana ndoa yako. Yaani unanielewa kwamba kuna comments fulani ambazo bado anazimake. Nitume kwamba ni ex ambaye hajakubali kwamba ashaondoka. Naweza sema kwamba pengine Pritty Vishy ni ex kinganganizi kama anavyosema. Kwamba ndio ashaondoka lakini bado anakungangania. Unahisi vipi kama mwanaume tayari ambaye una mke wako? Unajua yaliyopita ujipite. Anafajua kwamba kuna girlfriend na ndoa. Unajua hizo ni vitu mbili tofauti. Girlfriend na boyfriend au wanazachana anytime. Lakini bibi anajua mahangaiko, upumbavu wako na nguvu zako pale ziko nani. Wakati una hela ama wakati una hela, wakati una hela, wakati uko nayo bibi anajua. Unahisi kwamba Pritty Vishy hakuwa na upendo wa kweli ama alikupenda lakini ni ile kwamba hakuwa na subira pengine upate baadhi ya vitu? Mimi kwangu Pritty Vishy hakuwa na mapenzi ukweli. Unahisi kwamba kitu kipi ambacho kilikuwa kimemweka kwako? Anasema umaarufu. Umaarufu. Kwa hivyo alitaka kutumia jina lako pia kupata umaarufu ambao tayari aliupata. Naam. Au sio? Grace shemeji yetu. Naam. Unalichukuliaje kwamba tayari wewe ni mke wa mtu? Alafu kuna yule dogo ambaye ni ex wa mpenzi wako. Bado kuna zile comments fulani ambazo anazimake bwana pale ambazo huenda hazikupendezi kwa sababu of course ambazo zinakera pia. Unapozisoma kama mke wa mtu au sio? Unazipokeaje yani? Hizo comment muzi soma. Lakini kama ningekuwa mimi ni mtu wa kumsuta, ningekuwa nishamsuta. So sipendi maneno tu. Nazionaga lakini ndio mimi usikia vibaya. Unasikia vibaya sana. Lakini upendi kumsuta. Ningekuwa ni mtu wa kumsuta, ningekuwa nishamsutaga kitambo. Naam. Tayari sana. Bwana ndio pale kuna story sana nazidi kupiga pale naye Simple Boy anatueleza bwana naogaa kwamba kuna interview fulani. Ulikuwa umepigiwa siku moja kabla kwamba kuna interview utakuwa naye kesho kwa sukazi. Okay, simu nilipigiwa. Nilipigwa niende nikaone Obina. Siku yenyewe ya jana. Siku iliyofuata. Nikapigiwa simu tukaone tukaona Obina. Na mimi kwa vile mimi niko na hekima, nikasema hii ni interview na sitaki kuenda. Au sio? Hatari sana. Shemeji yetu Grace. Stivo, kuna watu inadaiwa kwamba wanamfosi kwamba aseme kwamba hali ambayo amekuwa anapitia kwamba wewe ulidanganya.
umesikia ile mambo kwamba hapo. Una ni kina nani wale ambao pengine wanakuforce kwamba ilitokee kwamba bwana sema kwamba Stivo ile hali ambayo alikuwa anapitia si ya kweli, ni ya uongo, unaweza wataja pengine? Huwezi. Sasa wewe Stivo. Naam. Huyu jamaa uhusiano wake na yeye ulikuwaje na mikataba ipi ambayo, kwa sababu kile kitu ambacho najua ni kwamba kile kipindi ambacho mtu anakata mkataba wako anafaa kulipe. Naam. Kutokana na kile kipindi chote ambacho mlikuwa mmekubaliana katika mkataba. Naam. Ama pengine kama mwenyewe utaukata mkataba sawa, lakini kama yeye ataukata mkataba wako basi anafaa alipe ule mkataba. Of course. Uhusiano wangu na bwana Vaga wakati litoka mimi ni Kibera, maisha yalikuwa mingi kuna nyasika, si ndio? Sasa akaja akaingilia kati, ilikuwa ni mwezi wa pili miaka iliyopita. Akaja akaongea na familia. Songea mic bro, vuta mic kidogo. Akaja akaongea na familia akasema atazingatia maisha ya Stivo Simple Boy. Unaona? Na hapo pia tuka sign makataba ya miaka miwili. Unaona? Ndio. Sio hizo miaka miwili haijakamilika. Unaona? Hiyo miaka miwili inafaa ikamilike lini? Mwezi wa pili mwaka ujao. Mwaka ujao. Kijungu venye unasema kwamba mkataba wako na Vago na Foka milike mwezi wa pili mwaka ujao. Na tayari unavizungumza kwa bwana mkataba wako na tayari ameukata kabla miezi karibu 8 mbeleni. Umekubalianaje pengine kuhusu pesa zako zile mkataba ambao ulikuwa unafaa lipe? Ndio tarehe 2 tuko kwenye kikao mimi na familia au tuone kama atalipa, anipatie account za Facebook, Instagram na YouTube. Stivo, unasema kwamba management yako ilikuwa imechukua pale kazi ya kila kitu kukishughulikia accounts zako kila kitu. It means anaitwaje huyu jamaa? Anaitwa Chingi Boy. Chingi Boy. Chingi Boy. Bwana songea mic brother, kuna kitu ambacho nataka unieleze. Lakini kuna post flani ambayo niliona bwana ukumandika kwamba kuna watu wanafanya vile. Lakini kwa sababu Stivo Simple Boy ni muoga hataki kuzungumza. Mimi nachukua mic 3 brother pale shimo yetu alipo mnashare mic kidogo. Alafu utakuwa unapiga pre live story. Chingi Boy. Inakuwaje bosi wangu? Fresh sana. Sasa bwana kuna story ambayo imekuepo pale ya Stivo Simple Boy pale mkataba wake amesema kwamba ni kakake. Mkataba wake pale jana umeweza kuwa terminated pale MIB. Inakuwaje wewe mwenyewe ulichukuliaje? Sisi wenyewe hatukuwa tunajua hiyo story. Kuna best yetu anaitwa JJ. JJ wa TV nini? Triple P. Ndale tupigia simu tukiwa kwa gari akapigia Stivo. Akamuuliza umeona Stivo, akamuuliza umeona nini? Nimeona nini? Akasema eti contract. Contract yako imekuwa hivyo. So si Stivo mwenye hata kujua hiyo story. Hata mpaka saa hii. Hajui vile ilikuwa. Alafu kuna story fulani ambayo umesema kwamba kuna baadhi ya watu wana spread pale fake news sana kumhusu Stivo. Yeah. News zipi hizo bro? Kama vile mnaona kwa mtandao, news size inasambaa. Kila mtu sana ataka kiki na Stivo nini, unaelewa? Mpaka story katokea sijui ilikuwa ito deal ya milioni, lakini miki tunaweza kuuliza kama wewe. Sasa hii ujitokezo sema uko na issues na management yako. Alafu after umejitokeza, kesho nikupigie simu kuambia niaje Manucho, kuna deal imetokea na sijapitia kwako. Unaona? Nimepitia kwa management, unasema uko na shida nayo. Ndio. Inaeleweka? Haieleweki. Aya, wewe ndio unafaa kufanya deal, lakini mimi sijakwambia kitu yote kuhusu deal, unaona? After issues zimeenda ukakataa, ndio nakwambia umepoteza deal ya 1 million. Sasa hata wewe kama wewe. Story yote ambayo inatokea. Okay, yeah. Kwanza ningeanza na mashabiki wa Stivo. Niwaambie hii kitu si clout, si kiki, ni kitu real yenye inafanyika kwa maisha ya Stivo Simple Boy sahi. Na Ogobina nilikuwa nataka kumwambia ingekuwa ni deal angetafuta tu Stivo atafuta hizo story. Of course jana ilikuwa tunaona, unajua ni DJ Shiti aliconnect Stivo na Chipukizi. Chipukizi akasupport talent ya Stivo mpaka penye iko sahi. So ndalita Stivo wakati Obina alikuwa anapiga, unaona? So ingekuwa ni deal ilikuwa serious anatakupatia Stivo angemtafuta baadaye kuliko kuirecord
mm-hmm. alafu na kushare kwa mtandao, unaelewa, na kuongea rude. Mm-hmm. So mimi kitu naweza kumwambia Obina ni hapo alifanya vibaya. Na yeye kama public figure, hiyo si kitu anafaa kufanya ya. Hiyo yeye kama public figure hapo alichoma kabisa. Sio. Ndio maana hiyo kitu inatoka kama clout, of course. Hatari sana. Angetafuta shimeje tu. Naomba uvutie mic kidogo. Yes. Nataka uzungumze kitu kuhusu story yote, kwamba naamini kwamba pia ungekuwa mtu wa furaha sana kama kweli ingekuwa hiyo deal ya shilingi milioni 1. Naamini kwamba ungekuwa mtu wa kwanza pale kumshauri Stivo kwamba bwana nenda chukua hizi pesa. Kwa sababu unajua kwamba bwana hii deal ikifanyaje, deal ikiwa sawa, ni deal yangu na wewe kama familia. Hiyo hata venye niliona jana mimi mwenyewe nilishtuka. Na wakati walipiga simu tulikuwa na Stivo mwenyewe. So sikuwa najua kama anatrekoda. Even pia mimi alikuwa anarekoda. And ukiona venye alikuwa anakuongelesha na kuongelesha na Rud. So mimi nilikuwa nashangaa mbona mtu unamuongelesha na hasira bila akuongelesha pole pole. So mimi ningependa kumwambia Obina, Kenya alifanya si vizuri kurekodi mtu akiongea naye. Hiyo hata ikuwa details hiyo ni nini. Ilikuwa ni interview anaenda kumfanya Stivo. Juu Stivo akiambiwa endo seme hivi, atenda aseme. So akufanya vizuri. E bwana, bahati nzuri sana ni kwamba shemeji yetu sasa yupo Stivo. Yaani leo bwana, leo uruki kamba mzee. Leo uruki kamba. Leo nimefungwa. Yaani leo umefungwa. Yaani usiposema hivi tunasema. Yeah. Shemeji yetu bwana, usiogope. Kama kuna hali yote ambayo bwana itazidi pale kutokea, unasema kwamba Stivo ni jamaa mpole sana, ambaye hizi zungumza baadhi ya story. Wewe uko bwana unazungumzia. Na naamini kwamba baada ya pale kila kitu kitakuwa heri, na pia Stivo naamini kwamba baada ya hapa kazi yako itakuwa sawa sana. Ila pia sijui kama kuna management fulani tayari ambayo imekuwa approach. Manake mlamoa pale jana nimesikia pale anasema chukua. Hapana, akusema da kunchukua. Yeye. Kuna semu alishasema kwamba akipata anaomba nafasi. Kuchukua alafu kwa muda mfupi tu tutaona matokeo. Hapana. Hapana. Mlamoa ni rafiki yangu na ni kakangu. Au sio? So mimi kenye nilikuwa nimeamua ni kitu moja. Mimi sasa mimi nafanya kazi kivyangu na marafiki zangu. Ikitokea pengine kuna management fulani wamekuletea pale mkataba fulani mzuri. Unajua management wanakuja wakinyenyekea. Lakini ikifika katikati mambo yanakuwa tofauti sana. Yanakuwaje hebu kwa mambo yako yale misimu zako zile? Ti mambo yanakuwaje? Mambo yanakuwa inakuwaje? Ayendi segemnege. Yani mama inakuwa segemnege. Ehe. Naona. Ehe. So hatari sana. Eh bwana, that is it, they call me MYB, manucho the Angola bwana pale 8:49. Skema.